Hello familia, it's a girl, Veshi, I said Veshi, and... Continue watching. Today I'm back again with another banger, or should I say another video. So guys, subscribe, like, share, subscribe, do everything, sawa. Yeah, and also follow me on my social media platforms right over here, sawa. So today I'm doing a video. So if I'm not joining about Lini, I'm going to be asking my mom to rate my outfit. Guys, ini tamu hii. Make sure you watch the whole video. Nijue ini about ni. Let us see my cake trailer. I want you guys to watch the whole video. Sawa. So guys, tuko kwa room ya mom. Ako pale mom sema hi. Hi. Yeah, my mom will be rating my outfit today. Mom, leo nataka unirate outfit yangu. Zaje navaa. Uzirate. Yaani from 1 to 10. Ikika mzuri unipatia, unipatia ngapi? Ikika venye itakaa unipatia ngapi? Sawa? Sina kwa maneno mungu ajiru. Sasa nataka urate my outfit, mom. Sawa? Okay, it's okay. Look at it. Guys, let's start. Uko ready? Mimi niko tu hapa shido. Na unajua na nimeboeka sana tafadhali. Ati naboeka. Hata nakulala. Kuna hii ya kwanza. Guys, this is the first one. No, what? Kuna kaaje shido? Ati nakaaje, inakaaje. Sasa ni wewe unafanya ya mimi ni inakaa. It's very short. Hizi fupi. Hiyo ni nguo fupi sana. Hiyo nguo ni fupi zaidi. Hiyo hata wewe toka na nje. Ha? Hiyo, uwezi toka na nje. So unaipatia ngapi? Ah, yeah. Si fupi, ni ya kuenda out. Out, yeah? Hiyo, that is 2%. Unaipatia 2 out of 10? Yes. Mamu tumeza na mweshanza chini hivo. Sababu ilikuwa fupi sana? Hii siwede kanisa, siwede kuona shosho yako nae, si utoke nae kwa barabara. Hii labda kaenda kwa nyumba ujienjoy. So guys, mama, that is 2%. That is 2 out of 10. Guys, mama amepatia hii 2 out of 10. By the way, me, I don't like it, but inakuanga tu kwa wardrobe. Let me go to mom the second outfit. Umesema hii ni 2%. Na wewe ni unasema 10. Hakuna. Hiyo hapa, hiyo hata siwezi ongeza hata moja. That is 2 out of 10. Guys, this is the second outfit. This is the worst of all. Ah, I didn't know the worst. Mom, what are you doing? Nasini kwa nabaika. Kwa nabaika gani? Sindio hii. Unaweza tembea hivi kwa barabara. Sindio. Nasema ni wa nani? Jerry. I think that is 1 out of 10. Ai mom. Si inanifunika huku juu. Inafunika wapi? Guys, ati mom is saying this is 1 out of 10. That is not in my mind. No. Hiyo ni ushi bado. Unaonyesha watu kwa bado. Na sina kumbia niko na baika. Baika gani hizi? Sasa baika ni nini unaambia watu? Hizi uko ushi shiro. So umeipea 1 mwisho. Mwisho ni? Unless niongeza 2 kuje 3. 3? 3 out of 10. 3 out of 10. Tuliko ile ingine. But I think it is the worst. I think it could remain 1 out of 10. Guys. Washa ikuwe moja. 1 out of 10. It is the worst. This is 1 out of 10. Yes. Ah, kuja na kwa kufika mugu. Ni pakia 8 out of 10. So, guys, outfit. Yeah, kanisa.
mwana alinde to. Guys, outfit number 2. Hiyo si baya sana. Hata kama unaonyesha watu matumbo. Hi mom. Wewe angapi? Inaweza pewa 4 out of 10. 4. Ndio lakini nyaidano, haujafikisha 5 bado. Bado si baya lakini huko kwa kuonyesha matumbo. Hapa ndio imetupa. Sasa ni kwa matumbo kubwa. Imetupa max. Vya tumbo? Yes. Guys, this one ameipatia 5. Hiyo imetupa max. Umeipatia 5 kama? 4. Haijafikisha 5. Ya hiyo tumbo nje. So hii ni 4 out of 10. That is 4. Kama kama ingefunika hiyo tumbo, nafikiri ungepata 5. Guys, this is 4 out of 10. That is 4. Hakuna kuongeza. Haya. Oka na gwe ya gorilo haha. Hili ya nyanya. Ya gorilo. Kuja na ya gorilo kupatia 8 out of 10. Natoa hiyo. Acha ni mara nyingine. Kuna hii. Sijafunga, asali kuonesha kama zije sijafunga. Hiyo si mbaya sana. You can get 5 out of 10. 5. Ya hata kama watu wanaona huko kifua. Kifua hiyo ni kama mwanzo si kwa hiyo inafunika hiyo. Si mbaya. Yeah, that is 5 out of 10. Hujafikisha 6 bado. Endelea kuvaa, endelea. So hii ni 5, bado hujaipenda. Na sijaipenda sana lakini iko 5%. So guys, this is 5 out of 10. 5 out of 10, yes. Haya. Bado unaendelea kupanda. Wakati huko kufika 6. Mpaka kuja na gulevu hapa ndio utafikisha hiyo max. Ama ni hizo fupi fupi, usigoje ati utapandisha max. Hakuna kitu kama hiyo. Takuja. Kwa mzuri. Sasa inavaa mzuri saizi. You know, na hizo nguo zote ni kama tutatupa kwa mbolea zote shiru. Alitatupa kwa mbolea? Ni kama, ya, sioni kama kuna nguo hapa unaweza enda naye nje mahali. Mbona? Tukiwa na wewe, hapana sioni. Tunaenda out. Na nani? Na wewe. Utarudi kwa duka, venye naona. Eh? Venye naona, naona kama utarudi kwa duka. Utarudi. Kuna hii ingine sasa. Hizi inaweza ikatia 10. Kuja hapa, kwani unavichapisha kwa. Ukienda ukivichapisha kwa ni baya sana. Eh? Naweza kuwa ni baya sana hiyo. Kuja hapa nione. Kuangalia tena. 0 out of 10. 0 out of 10. Hakuna kitu unaweza kwa. Si nimefunika mama. Sasa hizi kulikuwa nanunua uendage nazo wapi shiro? Si out. Out gani ukiwa ushi? Yeah? So hii naipea ngapi? 0. Mbona? Naughty, naughty, naughty. Ndike kero nemo. Zero. Zero. Yes. Zero. So guys, this one has been given 0. 0 out of 10. I cannot give you one max. So nakaji. Shiro na nchezea kasana. Sasa yuko unaweza toka na nje uende wapi? Mama ni mzuri si mbaya. Yo kai mone. Mwili tu ya. Zingine ulikuwa unaenda kwa duka unasimama unanunua. Eh. Na ni nguo. Si ndio? Hizo zote. Hizo zote shiro. Hakuna yenye umependa. Ile tu ya black ndio nimepea 5. Na kale ka stress, lakini hiyo imeonyesha tumbo. Hiyo ingine ah 0. Tafadhali rudi kwa duka. Go to shopping again. Isla guys, as you can see my mom, agora ya mepitisha 5. Guys, kubaya nguo. Unaenda kubaya, sio utajibaya. Guys. Umesikia sasa?
So guys, thank you for watching. Thank you for watching. Subscribe, okay? Bye. Say what you want to say to me now.